kinda. Kinda aliye ndani ya kiota. Kinda ni yule Yasmin uliyemtupa children's home. Yasmin huyu ni jini ambaye yotaka maisha yako yote yawe na giza. Huyu. Si mmoja wa mbosi wangu. Basi kuanzia leo si bosi wangu tu. Eh, huyu ni mchumba wake sana. Yaani ni mkwe wangu. Sali. Karibu sana. Karibu, karibu. Siwezi kukubali maisha na heshima yangu endelee kuishi na mimi. Ni uwe. Juma, nakwambia nifanye unachotaka. Nifanye unachotaka. Sikiliza nikwambie. Nasikia wewe. Kama baba ameshindwa kukutoa mundani, mimi ninaweza kukutoa mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Sasa nikwambie, kwa sasa mimi macho yangu yote mawili yanakuangalia wewe. Nyota, Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili pekee.